happy doing what you're doing? We've made progress. Japo kidogo, lakini tunaimani tutafanikiwa. Kwa ndani kwa costo. Niko nimekuja kutafuatilia mambo ya shamba kule kwa ministry. Kuna watu watusumbua sana kule nyumbani. Kuna watu wengi ukweli zao zikia miko. Now, it seems that you're dealing with a very sensitive piece of land. And it looks like there's some very powerful people who are targeting it. However, I will help you because you look like a nice person. Up and everything will go back to normal. Sina jua tu Kenya. This is a consequence. Najua. Najua lakini kuna alternative. Wacha tupote mbele. Nini wewe utatafutia mission? Unaenda? Give me a good reason why I should stay. Sisi ndio shamba yetu. Tulimwambia mpaka tudai.